nyumba saa 7 usiku, bibi yako ni mrembo, unamwacha peke yake na mshahara ni hiyo. Yes, ingia. Imekuwa makosa sana ama imekuwa uchungu sisi kuamuka kazi kuanzia tarehe 1, unaamuka unapata umekatwa shilingi 500 kwa mshahara yako. Na mimi ni casual. Ukiamuka upate mshahara wako imekatwa, ulikuwa unalipwa shilingi 1800, unalipwa shilingi 1300 na hauna habari yoyote kuhusu hiyo kukatwa hiyo pesa, haujui hiyo pesa kwa nini umekatwa. Wewe umaamuka kazi kama kawaida, wakati unakuja kulipwa pesa unapata pesa yako haiko, shilingi 500 yote imetolewa, haujaelezewa kitu yote. Ukijaribu kuuliza ni kwa sababu gani mnanikata hii pesa, hakuna jibu yote unaambiwa kwamba kampuni inajaribu kucut cost. Sasa ile swali tuko nayo pia tunajaribu kutaka kuongea na wakubwa wetu. Tuuliza kwamba hii cutting cost mbona ikifanyika sifanyike kwa staff wote? Mbona wanakuanga very specific, ni either driver ama turn boy? Hii kazi ni mingi na sisi pia si hata tunafurahia, tunaumia, lakini kwa sababu tunajitolea pia ndio kampuni pia benefit na pia ione umuhimu wetu sisi kukua hapa. Lazima pia wakati wanataka kufanya kitu watuhusishe ndani, wasikuwa wanajifanyia mambo peke yao huko. Wewe wakati unaamuka unaenda kazi kama kawaida, unarudi unafunga kazi, unapata mambo ilibadilika. Kampuni ikikuchukua kama imekuajiri kama casual, pia unapata mtu anafanya kazi zaidi ya unaweza fanya kazi zaidi ya miaka 2 hujaajiriwa. Sio tunataka unapata mtu anaenda hata zaidi ya miaka 5 hujaajiriwa. Sasa tunataka kujua kama kweli wakubwa wetu wanatujali na kweli wanadhamini ile umuhimu wetu kukua hapa. Unajua hii gari wakati naitoa hapa naipeleka soko haijabeba mabati, imebeba mkate. Na hii mkate wakati inaenda soko, hiyo mkate ndio inanilipa mimi, hiyo mkate inalipa management. So wasiponiangalia mimi mwenye naingia soko kuonana na customer, ndio tupate pesa yenye tarudi kwa kampuni, ndio watu wote tuone kweli tuko soko, haitakuwa na maana. Afadhali tusaidiane sisi wote. Wakati wananiruhusu pia mimi natoka na gari naenda soko, wajue huyu mtu ameenda kuuza mkate na hiyo mkate ni inatulipa sisi wote. Tulikuwa tunaomba hivi, driver na turn boy anaamuka saa 8 ya usiku, saa 7 ya usiku, saa 6:30, hata kama ni wewe kweli. Lakini kama mwajiri wetu, wakati hebu niambie umaamuka kazi saa 6 saa 7, kufunga ijulikanangi, unaweza funga kazi paka saa 2 ama saa 1. Ule mwenye amefunga mapema ni saa 9, umaamuka kazi saa 8, saa 9 ya mchana. Surely hata kama ni wewe, hata kama wewe ni boss, tuangalie hata huyu mtu ananitumikia, alafu unakuja from now unamkata mshahara pap, unamwambia sasa kwa sababu wewe unaamuka saa 8, unaamuka saa 8 ya usiku na unafunga kazi saa 9 saa 10, wacha tu nikulipe 8 hours. Sasa surely kama wewe ni boss, sasa hata unaangalia ni hujuma. Ile mshahara imeingia hii mwezi imekuwa kama imekatwa, ambapo sio vile tulikuwa tumeelewana hapo mbeleni. Na hata hapo mbeleni ile mshahara uliandikiwa sio hiyo unapata sasa, sababu inaenda wakiwa wanapunguza kila wakati. Kuna kitu tunaita risk allowance ama overtime. So hiyo overtime imefika mahali wamekata, sababu kazi yetu naelewa ni ya usiku. Kazi ya kuuza mkate, maziwa, hiyo ni kazi ya usiku. So kuna ile hata kwa CP walisema 2 hours constant, sababu ya kuamuka. Sasa tuliambiwa juzi hiyo pesa imekatwa. So hii mwezi mmetia mwezi wa Machi, ile mshahara ya Machi vile ilikuja, kila mtu alistuka hapa. Tukapatikana imekatwa karibu 7 to 8,000. Sasa na hawa kwa ametuarifu hata uchipange vile na unaenda kufanya mambo zako. Kama mesa hizi mtoto ako kwa nyumba, wengine nasikia hapa hawajalipa rent. So hizo ndio mashida tuko nazo. Na sisi tumeonana ni vizuri tusimame kazi ndio tuadresiwa na kampuni. Turn boy na driver ndio pesa yao imekatwa atago without notice au kuto notify, wanaenda kufanya hivyo. Sisi tumesikia tu kwa bank pesa ikole kwenda kuulizia, ambia ngoja atupati jibu inaturidhisha. So tukaamua wafanyakazi wote wakaamua, madriver na wao wa sales crew wasimame kwanza, wawe address na kampuni, tujue pesa imekatwa namna gani na tujue the way forward. Kwa ufupi hiyo sasa ilikuwa ni overtime.
Unajua hapa kuna terms mingi, kuna wanasema ni overtime, wanasema ni risk allowance. So ni hiyo masaa mawili iko juu ndio imekatwa kwa pesa. Hata imepaki unafanya kazi 8 hours. Na sisi sasa tunataka kuelezwa vizuri hiyo kazi tafanywa aje 8 hours ili hali tunaamka usiku. Na hiyo masaa mawili hata kwa CPA ya union imeandikwa ni ile masaa kuamka asubuhi. Tunaita risk allowance. Hiyo imekatwa already. Na sisi tunataka kujua imekatwa namna gani, sababu tuchaelezewa tukubaliane. Hatuna imani na hii kampuni. Miaka yote ametutumia venye tumesemekana, tunafanya miaka 10 na hujaandikwa permanent. Lakini mostly important thing ilikuwa ni pesa, hiyo pesa kukatwa 2 hours. Hiyo masaa yote tumeamka venye tumesema mpaka tunafungiwa masaa bado 2 hours hatuwekei. Kama sasa tangu tarehe 1 mpaka sasa tarehe 3 tunaingia tunalipa 800. Imagine hiyo masaa yote na bado nalipa hiyo 8 hours. Na sasa hivi venye maisha iko, ukipiga hesabu hiyo 8 hours hiyo 800 umelipwa, hapo tayari atakukata security 200. Akukata security 200, ubaki na mia ngapi? 600. 600 hiyo unga ni mia ngapi? 200. Nende ni unga nipeleke kwa nyumba. Mboga ni 200. Following day nitakuwa namkana pesa ngapi? Hiyo ni 200. So mimi nitakuwa nikifanya kazi yani hakuna hata shilingi naika kwa mfuko ambaye nita save for another day. For another day. Hiyo sasa imekuwa challenge kwetu. Na sasa hiyo pia imekuja na issue tena ya kuja ma salesman kwa gari, tunaenda salesman mmoja. Hiyo ni abrupt tu amekuja ametuimplementia. Unaona? Inakuwa ni shida. Sasa hii hata sisi makasho sasa hivi tuko hapa tunaongea hata tujui tutafanya kazi wapi. Unajua fadhali mtu akuja kwa address akwambia sawa kazi kampuni ni hivi, vitu zimekuwa ngumu, sasa tumefanya hivi na hivi. Lakini mtu anajiimplementia vitu, after all unapata duty roster ishapangwa, hakuna hata single day ya working umepangwa hapo. Wewe utasurvive vipi sasa hivi? Na maisha iko sasa hivi. Utasurvive aje?